Hey guys, my name is Tuli Kitui, niko hapa Ongatarongai. Ongatarongai? Yes. Ongatarongai, na tumekuja hapa na Eric. Kajiado. Amekuja, ya, Kajiado kaundi, amekuja kuangalia ule mama mwenye alipoteza mtoi, ile boy alishutiwa, and it's so sad guys. I'm going to, naenda kushikanisha video nyuma, huyo mtoto amekuwa akiongea akilia, and it's so sad. It's so sad, so we are here with Eric, I'll be showing you where he is right now. Tuko hapa hivi tunataka kujua what next, but I'll update you kila kitu yenye inaendelea nitakipon kuwaonyesha. Sawa sawa guys, it's so sad. Yani, I don't know what to say. Let's just pray for our country, let's pray for this lady, she's going through a lot. Kupoteza mtoto, mtoto wake alikuwa amempromise vitu mingi sana, but now he's nowhere. So guys, wacha tuendelee kuombeana na tuone mahali God atatufikisha. Thank you so much, keep tuned, stay tuned. Tuenda kuonesha everything that is happening. Hey, the camera niko na Davy Champs. Mwende pale kwa YouTube channel yake, msubscribe pia, atakuwa na wapostia what is happening today, Davy Champs Media. Right? Yes, go subscribe to the channel. Today I'm good director. More chat. So as well, Eric Omondi is expected to come here anytime from now. Yeah. We're gonna be waiting for him to see what he's coming to do. Yeah. I understand you will have a press briefing. Yeah. So guys, let's be patient kidogo akuje, then we will update you guys. Sio? Yeah, because Eric alikuwa amesema the family alikuwa ameanzisha kuchangisha ile kijana. Yes, familia walikuwa wamemwambia akamwambia wanataka pia waende pia viki. Yaani hawana anything. Yes. But sasa yeye akasema atakame in wachangishe waone vile mtoto atazikwa. Atazikwa vizuri. Yes. So we are waiting for him akuje. Few minutes away atakuwa amefika. You all understand that recently His Excellency the President held a round table with a journalist whereby aliulizwa anaambia nini yule mama ule mtoto. Then unfortunately ni kama hakuwa anajua yule kijana aliaga dunia. Yenye ile raise a lot of questions and a lot of apro online na watu wakadebate sana, and today is on Tuesday. Gen Z's are in town in every city of this country. They are still protesting, so tunaendelea tukufuatilia shughuli za hapa na pale so that we can keep our viewers updated. Yes, sindio? Yes. So guys, for now stay tuned, we'll keep you posted. Yeah. So guys, welcome kwa hapa hivi Ongatarongai. Nianza fresh. Mgonjwa. Watoto wadogo wanakufa na ugonjwa. Baba una ugonjwa yoyote? Mtoto wangu umeshonwa kila mahali. Mtoto wangu una ugonjwa yote? Wadaktari hawajapata ugonjwa kwa mtoto wangu. Mtoto wangu ameshonwa. Kweli mwanangu. Kweli mwanangu. Kweli mwanangu. Kweli mwanangu. Kweli. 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 Mimi nilikwambia mtoto wangu kweli. Nilisema mtoto wangu, sinikwambia mtoto wangu kweli. Kweli mwana. Kweli mwana. Kweli mwana. Kweli mwana. Yatina. Ametoka shule. Anakuja sahi. Atakuja. Unajua? Yachelewangi. Apendi mchezo. Anakuja. Unajua mama ni mkali. Anajua atachelewa. Unajua tu. Leo unakuja ba. Leo umechelewa. Leo umechelewa. Leo umechelewa. Atakuja. Anakuja. Wacha basani yangu. Yangu baba yangu. Yangu baba yangu. Yangu baba yangu. Mekijana yangu. Leo umechora vizuri. Umechora. Kenyesi.
Nyenyesi baba, leo umechora smart. Nyenyesi. Mtoto wangu anaenda Amerika. Mtoto wangu anaenda Amerika. Mama mimi nitapata passport. Mama mimi kuchora wangu itanipeleka mbali. Mama nitakujengea nyumba. Mama utateseka tena. Sitateseka tena mtoto wangu. Nateseka tena nyakolimerwa. Nateseka tena nyakolimerwa. Nateseka tena nyakolimerwa. Mtoto wangu anaambia mama, nakutoa kwa ufakara. Hautakuwa ufakara tena. Hautateseka moyoni mwako.